Tuelekee kaskazini ama magharibi mwa sehemu ya Kenya ambako jamii ya Abanyala katika kaunti ya Busia iliandaa sherehe zake za kila mwaka zilizowavutia mamia ya wageni kutoka mbali na hata karibu ya sehemu hiyo. Ni sherehe ambazo zilijumuisha mashindano ya maboti, ulaji, mireka pamoja na burudani mbalimbali ambazo zilichukuliwa kama sherehe za Krismasi, huku wawekezaji katika sekta tofauti wakipewa fursa ya kuwekeza katika sherehe hizo miaka ijayo. Mwanahabari Lofty Matambo anaarifu kwa kina. Kumekucha Budalangi. Ziwa Victoria limeanza kupambwa na mashua sampuli tayari kwa mashindano ya maboti. Sherehe kubwa za tamaduni ya Wabanyala sasa zimebadilishwa jina na kuwa the Isambo Beach Carnival. Kila mwaka tutasherekea utamaduni wetu, lakini muhimu zaidi tutafungua eneo letu kama eneo la utalii. Timu kadhaa tajika za wake kwa waume zitatoa na kijasho hapa. Kuku, Asheng, Adoli, Nameya, Pop Francis, Machinery, Obwabo, Songa Mbele, Jaber pamoja na Muruka Safaricom. Wanachapa makasia kwa mpigo. Mwenye nguvu kupishwa. Timu ya Machinery inaonekana kuibuka kidedea. Lakini ile ya Carnival nayo inajitanua kiwango chake. Michezo mbalimbali ikiendelea, waninguaji nao wanaendelea kudhihirisha umahiri wao. Sherehe hizi zimewavutia wengi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, bonde la Ufa pamoja na washikadau katika sekta za benki na utalii. Hata hivyo, waandalizi walizilalamikia changamoto kama ukosefu wa miundo misingi, hoteli angalau za kiwango cha wastani pamoja na kiwanja cha ndege kinachovifikia viwango vya kimataifa ili kuwavutia watalii pamoja na wageni kutoka maeneo ya mbali. Kwa muda mrefu sana Budalangi imejulikana kama mahali pa mafuriko, mahali pa tabu. Leo tunatangaza mafuriko na tabu tumezika katika kaburi la sahau. Makofi. Viongozi kutoka eneo la Busia wanaahidi kwamba watafanya kila wawezalo kuona kuwa sherehe hizi zimepata umaarufu mkubwa sawia na zile za Caribbean. Vimbwanga na vioja vya jamii ya Wabanyala vina utajiri wake. Miereka ufukweni ikiwavutia wengi. Huku mashindano mengine kama kula na burudani mbalimbali zilizotia fora sikukucha zikiashiria sikukuu ya Krismasi kia ina yake hapa Busia. Lofty Matambo, KTN Leo.